kama ikiwezekana kama una kaela kadogo ka 10 ili tukakaombe ile shida zote ulizonazo ziweze kuisha. Kwa hiyo maombi hayataki hela? Hapana, hapana. Namaanisha kwamba ukitaka kubarikiwa lazima wewe mwenyewe na mkono wa kutoa. Yaani ukiwa na mtu ambaye unataka ufanikiwe usiwe na mkono ya birika. Yaani mkono wa birika, yaani mkono ambao kwa hiyo kwa ina maana ukikupa hiyo hela utakuwa bosi. Na utafanikiwa. Hela ndio kweli. Jamani habari? Karibu, karibu. Niko poa. Niko poa. Nimemkuta Latifa. Latifa kasafiri. Maana nimemtafuta sana hata kwenye simu yake pia patikani. Simu yake ipotea, bwana. Hata namba zake tu ina maana hazipatikaniki moja kwa moja. Basi kama. Maraba, Bwana asifiwe. Wengine abiri. Labda kanifundisha kitu kingine. Naona uko na mzee hapa. Huyu mzee kaja hapa bwana. Hamna, sio baba yetu. Ni mtumishi wa Mungu. Yaani na maana ukiwa na magonjwa nini anasaidia huyo. Wewe ndio mwenyewe kabisa. Unamwonaje? Mtumishi wa Mungu hajafunga hata sasa sikiliza, mimi na uwezo wa kukufanyia maombi, mambo yako yote yakabadilika, picha yako ikabadilika yote. Kwa maana nilikuwa naongea na huyu kijana, ajaribu kutoa sadaka kidogo, niende nikamwombee mambo yake yanyoke. Akija hapa akifanya biashara benzi nini, kila kitu kinaenda sawa. Hapo na Ana tamshwa mungu alani. Mimi ushaona hapo Biblia ni simu wewe. Nakwambia utashinda. Nakwambia utashinda. Ananiambia 10,000 ili anipigie maombi huyu. Sasa kama kweli Mungu kwa nini afika aombe sadaka kwa lazima? Kwani asifanye maombi bure bure ili watu wake tufanikiwe ni kitu kipya. Na kama kweli wewe mtu wangu, kwanza unasali kanisa gani? Nasali kanisa fulani hivi ambalo liko Kimazichana hapo. Kwa hiyo kama watu hatujaelewa. Kimazichana. Wewe uzuri usipe. Sala kwa Mungu na Mungu. Kanisa ile la kwangu ambayo nimefungulia kwa ajili ya watu kama hiyo mpate wokovu na kubadilika. Babu wewe unapigwa. Kama una mashetani endelea kukaa naye. Lakini wewe mbona unajamla chamkuu? Wewe unaona wewe. Mimi wazo kanila langu. Wewe ukanikeremesha brother. Sio mimi tena. Sasa tunapokuwa maana kule hamna lolo. Haina maanisha kwamba mmeshinda kuingia tuge. Haya.